It's sizzling. It's fresh. It's captivating. It's 99 degrees hot. Change up Jet Studio, make a new sound. Sweetie, don't miss exclusive celebrity interviews. Yo, what's up? This is Chihuahua. Yo, this is Waloka Gomez. Octo P-I-Z-Z-O. The only live music show on Kenyan television. Watch 99 Degrees every Friday at 6:30 p.m. Octo Pizzo ni boy wa mtaa, but Octo Pizzo means ikona different, ikona meanings nyingi yani. First Octo in maths, in Amanisha 8. I grew up in number 9, Kibera, place flani, ndani ya slums, nitakatuwekera, yani. Yoni, tunaitaga Kabul, the capital city ya Kibera, onzuko ni city ingine. So, mimi kwa tu boy wa mtaa, but nimekuwa fan wa hip-hop for long. Nilikuwa fan kabla nikuwe mse wa hip-hop. First of all, najua kuwe fan. Ndio ukikama up, ukianza kudu something, unadu kitu ingine different. Ndio at least ukuwe na wave yako. So, yeah, ni haikuwa mbaya kuburo mtaani, but ilikuwa na hustle zake, but why nilianza kurapa ama nilianza kunini. Jua kukuwa na mse alikuwa na represent mtaa yangu kwa hip-hop. Hatukuwa kwa map. Tulikuwa tu kufia Kibera ni wasiwa kunuwa reli ama violence. So, tulikuwa nataka kubring something positive, yani. Nionyeshe, Kibera is more than just what they see. Yeah, kuna talent, kuna maprofesa, kuna kila mse huko. Ni venye hatujapatiwa hiyo opportunity. Juhu. Kila mse hata ukienda kutafuta works, waseme tu, where are you from, Kibera? Waseme, oh, come next week. Yani, bora tu, hiyo jina yani nakuaribia. So, tunataka kubring something positive. Yani, wase, wate kuview Kibera on the negative side. Because our positive way outweighs the negative things, but ni venye wase udwell sana on the negative, but we utilize the negative to get the positive. I've been doing music for 3 years now, since 2007, because I cleared high school in 2005, then went to college in 2006, then started music in 2007, slowly, then catched up in 2008, then since then there's no stopping. This year, I might be dropping my album, and it was Chocolate City. Yeah, so I was also excited Chocolate City, and then I'm R&B, like in easy. Chocolate City is because, once you keep Kibera, these are my bat, these are my iron sheets, and I've got chocolate, and I've got brown. I love to have kinyesha, and chini na koga tunatengeneza ma chocolate everywhere. So the album is about Kibera, like on the positive note, then just me as Octo Pizzo, then it's about like some very respectful females I respect in my life, then kuna lyrical prowess yani yenye wasiawana, because in hip hop kila mse ana stand out. We have there's people don't use metaphors, people don't use punchlines. So that's what I want to use to stand out, because kila mse urap ya kitu normal. Jo ukiambia msewa, ukiambia kila mtu yeye ni hustler. So the more unajaribu ku prove wewe ni hustler, unatoka mtaa, kuna hustler sasa wa moshada. Sasa wewe hata uwezi. Yeye bado ako huko, yani yeye ndio hustler hata kuliko mse ako ghetto. So pia si kila time mwambie mse venyewe ni hustler, venyewe umesota. Unafaa, yani unabambika, because you have the life. As long as you have the life, inafa una celebrate your life, yani. So, ghetto fabulous. Yeah, ni adzenu, boy wenyu hapa hivi, Octo P-I-Z-Z-O. So, njua deli na kwa ganiko focused mazeka camera. Kwa hii game nwambia mazeni, nimeacha kugota jo. Squeezes zangu ni ma high five ka pentagon. Marapo ana sita sita ka hexagon. Octo na represent number 8 ka octagon. Mazee una WhatsApp IV 99 degrees KTN, sunajua, this is WhatsApp. Tunakuja tukiwa choma serious. Ni mambo beard, yani mambo mandevu, mambo winyo. Yeah.
pindio cannibal au netuma octopus kadi njia au ga octopus kani kidonda judo atuma octopus madem na vibeti wamebeba tuma octopus na nikidedi watasema octopus and exam tano atakwambia exam octopus shelly belly na diatomic na ma octodance madem wanadai tu kupatia octochance atm zimeja tuma octocash octani napiga tuma octo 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 na ma octo what na bado tunakuja na ma octo what atima dope coca on feel caso catch boss gas boca never serious catch joka like a stranger ka woka na robin na run the street daily ka hoka that ka biker zangu ni kuachieve my ghost daily ka striker ready to go to war maze ka fighter ready na meno za vampire ka fighter tayari sha build my empire ka rasta hip hop shaolin tempo me ndio master kuja gi flow man na come faster don't don't bochongo na dipiga tata kwa game me ndio master yeah check ati unsigned rapper mimi na kuaga freelancer siezi imbaraga juu ni kwa logic na madansa sigara siezi vuta juu naogopa kudeni na kansa kila show venye mic mute papasa na iwacheko na ngere mchina wale mademo kwa video za pasa pasa ama niende France nianze kubonga ufaransa ama nisare rap nianze kuimba kikamba jo kwa saa kindi maiti tunachoma sobe shit yangu si muziki wacha kujisikia na jo talent yako si muziki sodo ya unga tukisukuma wiki wewe wengine ukam fast best kwa best au wengine ukam next leo mnatafuta mtu mko mna neglect hata ikuepenga aje make sure una respect unadharaui kwa fake unazamuamini ya kuinfect na mundo track na kanye venye wameiwest total security siku zina chongwa na mandao ka ngombe wale wana request ngoma zangu squeeze ka pombe peleka biggest judge ndio waombe name ni nick so itakuwa useless ukini nickname mimi rap for fame si rap ni get my name lakini zikikamzi ya zikata all the same yeah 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 Stay to me and talk carelessly. The angle is safe. Comes here with a coke. Pass me with time and I can get my punch. Got challenge. I'm going to this beat. Nika exchange. I didn't go na my coke. Tulisha take over. Kahe unapumua. Say it to go all over. Niki wa lead. What I need to take a coke. Niki wa do. What I need to take a home. I don't need tips because my buzz ain't over. Because can this an intensification ya kuomba. This is not take wrong turn. What up? This na gun. Witness my riches of my nan yeah. Our AZ but slow Yeah. Shoot na drop beyond kilos hey. Hip hop tolerance ni zero. Mistake na YGB we are a swat yeah. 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 Slam dog we rap we rap we rap we rap Slam dog we rap we rap we rap Slam dog we rap we rap we rap A chair We're digital Squeezing na roga via bluetooth Yo ama China rappers Waki bite lines angu wana batu wana virus Adem pia ni mawataku wa kiss through Squeezing na wa kiss through TV na kam tu hivi jamaa wakoleza dhani mic inanuka lakini outcome ni crowd kuinuka yeah ati nimekuwa so ever since nil kwa mchanga tumi voodoo ni kirogo si ni mistake na mganga patikle kana vita ndo aseme nimejipanga kama stabi mimi nimekam kuimanga nita jua shamba lazima ni stand firm nitaje collection excuse vile mimi ukam hasa down nikiuza mkate kwa jam I don't give a damn cause I don't do you I do me jaribu kufanya sababu kwa tunafanya yeah na tayari huwezi kuwa hai niko na kamati namba 8 wo rap mresh wako ashadai mini mhandi mresh wako ashadai mini mkandi hadi napanda gari za kari nishuke madi uliza wasorege watakwambia niko madi matayo nigga na kani tizu utapata deli nikitrain on track zion sitango kekewa na ete lion deli na wabugesha shit mazeka iron wanataka paper mi nylon paper chesa na saka pesa waje bis B.A.G. heavyweight kati ali number 9 representing suna juwa wajibi na manane yo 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 Cut. Scene one, Apple, take one.